kwa miradi 30 inayoendelea ndani ya mkoa huu. Mradi huu unakwenda kuhudumia vijiji 3 ndio makusudio, lakini maji yatabaki, yatakwenda kwenye kijiji kingine cha 4. Ndugu zangu, mnakumbuka wakati wa kampeni tuliahidi kumtua ndoo mama kichwani, uongo kweli? Sasa tumekwenda kuifanyia kazi ahadi ile. Tumeifanyia kazi kwa kusambaza miradi ya maji nchi nzima. Kama mnavyoona tulivyofanya Ruvuma, na nchi nzima ni hivyo hivyo. Kwa hiyo tunatarajia ikifika mwaka kesho 2025 tuwe tumetimiza. Wenye mabango shusheni, watoto hawaoni. Wenye mabango shusheni, wenye mabango shusheni, wa nyuma wapate kuona. Na washukuru, nimeyaona mabango na washukuru. Aya, Mchangimbole, tusikilizane sasa. Nilikuwa nasema tukifika mwakani, lile lengo tulilotumwa na Chama cha Mapinduzi kwamba vijiji vyote vya Tanzania vipate maji kwa 85%, tutakuwa tumelitimiza au tumepita kidogo. Lakini na kwa mijini ni hivyo hivyo. Kwa mijini tumetumwa tupeleke maji kwa 95%, na nadhani baadhi ya miji yatakuwa yanapata maji kwa ukamilifu, ukiwemo mji wa Songea utapata maji kwa 100%. Kwa tunatarajia hata ile kipimo tulichopewa na ilani ya uchaguzi tutakuwa tumepita. Ndugu zangu, nilikuwa naangalia mfumo wa mradi huu. Mradi huu chanzo kikubwa ni mto, ambako ndiko chanzo kiliko. Chanzo kile kinatoa maji mengi, na ndio maana nikasema yatabaki na vijiji vingine vitapata. Ombi langu kwenu ni kuto kuharibu kile chanzo cha maji. Ule ndio uhai wenu. Maji haya yatatumika kwa matumizi ya wanadamu, wanyama, lakini pia kwenye kilimo kwenye baadhi ya maeneo. Kwa hiyo niwaombe sana sana tusiende kuharibu kile chanzo kinachotupa uhai huu. Kule mtoni kule twende tutumie, lakini kuwe na ulinzi wa kutosha. Walinzi wa mwanzo wa chanzo kile muwe nyinyi wenyewe wananchi, na sio watu wa maji. Watu wa maji kazi yao kuangalia maji yako wapi, watafanya nini, maji yasambae yawafikie wananchi. Lakini ulinzi wa maji yanakotoka ni kazi yenu. Kwa hiyo niwaombe sana sana mwende mkalinde rasilimali yenu ambayo itawaletea uhai katika maisha yenu. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, nimesema niwasalimie. Najua kuna baadhi ya changamoto ndogo ndogo ambazo uongozi wenu wameshatuambia changamoto zilioko upande huu, na niwaahidi kwamba serikali tunakwenda kuzifanyia kazi. Kama tulivyofanyia kazi mengine, tutafanyia kazi mambo yote ili mradi wananchi wetu wapate kukaa kwa raha, maji yapatikane, chakula kipatikane. Na mimi nawashukuru watu wa Ruvuma, ni wakulima wakubwa sana. Mnalima mpaka tunapata ziada ya kuuza nje kwa nchi jirani. Kwa hiyo nawashukuru sana. Lakini elimu ipatikane na afya, mambo yaende mazuri. Tunajitahidi katika maeneo yote hayo kufanyia kazi ili wananchi wapate huduma stahiki wanazozihitaji. Baada ya kusema hayo, niwashukuru ndugu zangu. Nimeona mradi mzuri, maendeleo ni mazuri, na washukuru sana Wizara ya Maji, waziri, katibu mkuu na watendaji wote wa maji. Asanteni sana. Asanteni sana sana sana. Wanafanya kazi nzuri ambayo serikali tumewatuma kufanya. Kwa hiyo ndugu zangu, nimeona mradi, nimeona maendeleo. Nimewaambia waziri yuko wapi? Na katibu mkuu wake ambao ni wachapakazi wazuri sana na watendaji wao. Ninawapa miezi 3 tu, siku 60 za kazi, mwezi mmoja kufanya yale ambayo mmechelewa kukamilisha. Maji yatoke kwa wananchi hawa, kwa sababu leo tumekuja kuweka jiwe la msingi, tayari tumeshajenga matumaini kwao. Kwa hiyo baada ya miezi 3, huu ni mwezi wa ngapi? Wa 9. Mwezi wa 12, Christmas ikiingia, maji yawe mwa ndani ya eneo hili. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, mimi niwashukuru tena, na nadhani nimpe basi mbunge wenu naye aseme 2-3 labda zile changamoto angependa kuzisema na nyie msikie. Kaninongoneza mimi, lakini anataka na nyinyi msikie. Mheshimiwa mbunge, karibu sana. Mama Samia oye! Mikono kwa mama, mikono kwa mama, mikono kwa mama, Mama Samia oye! Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya wananchi wa Madaba, ninayo furaha kubwa sana kukukaribisha hapa Madaba uweze kuendelea kutatua changamoto zetu. Mheshimiwa Rais, kwa nafasi ya kwanza kabisa, wananchi wa Madaba, mimi pamoja na viongozi wetu wote tunakushukuru sana sana Mheshimiwa Rais. Katika kipindi chako cha uongozi, halmashauri na jimbo la Madaba tumepokea fedha za maendeleo bilioni 31,357 ambazo zinajenga miradi mbalimbali ya maendeleo katika maeneo yetu. Mheshimiwa Rais, sisi wana Madaba tunasema asante sana, usengwili sana. Tunakushukuru Mheshimiwa Rais. Mama Samia oye! Mheshimiwa Rais, kushukuru ni kuomba tena. Kwenye eneo la maji tumepokea bilioni 7,887 zinajenga miradi maeneo mbalimbali. Kazi inaendelea vizuri, lakini tuna changamoto, tunaomba tuongezewe nguvu. Kwenye eneo la Wino, kijiji cha Lilondo, bado hapajakaa sawa sawa, lakini tutakapomaliza miradi hii ambayo umeiona leo, Mheshimiwa Rais, jimbo la Madaba vijiji vyote tutakuwa tumefikiwa na maji. Mama Samia oye! Mheshimiwa Rais, ujio wako umetuongezea nguvu sana kwenye sekta ya afya. Hapa ninapozungumza, mpaka jana tumepokea vifaa tiba vya milioni 787 ambavyo tayari vipo kwenye hospitali yetu, na ninaamini unapomaliza ziara yako wananchi hao wa Madaba watapata huduma za afya bora kwenye hospitali bora kabisa ambayo umeijenga Mheshimiwa Rais. Tunakushukuru sana. Mama oye! Mheshimiwa Rais, kwenye eneo la miradi ya umeme, vijiji vyetu vyote vya Madaba itakapofikia mwishoni mwa mwezi Septemba tutakuwa tumefikiwa na umeme. Mama, tunakushukuru sana sana sana. Tulibakiwa na kijiji kimoja kilomita 48 kipo Ifinga, lakini kazi zinavyoendelea tutakuwa tumefikiwa. Ombi letu Mheshimiwa Rais, kutilia nguvu kwenye maeneo yale ambayo tunajaziliza umeme, bado yana changamoto za hapa na pale, lakini kwa kasi hii na kwa uwepo wako tunaamini changamoto hiyo itaisha. Mheshimiwa Rais, ulisimama kwenye barabara ya Makambako Songea wakati ulipokuja kutafuta kula wakati wa mwaka 2020, uchaguzi wa 2020. Mheshimiwa Rais, tupo kwenye barabara ya Makambako Songea. Wananchi hawa ndio wanufaika wakubwa wa barabara ya Makambako Songea. Kulia na kushoto zipo nyumba za wananchi ambazo zimefanyiwa tathmini. Tunajua Mheshimiwa Rais umeshaweka utaratibu, na muda sio mrefu barabara hii kwa kilomita 120 itajengwa. Wananchi wanaomba sana jitihada zako ili kuhakikisha kwamba wale ambao wanatakiwa kufidiwa wafidiwe kwa haraka ili waweze kujitafutia makazi maeneo mengine. Sambamba na hilo, tuna barabara ya Mkiu Njombe ambayo inatupeleka kwenye jiwe la Liganga na Mchuchuma ambako unajengwa mradi mkubwa sana wa uchimbaji wa chuma. Wananchi wa maeneo yale yote walishafanywa tathmini, barabara ile yote haijajengwa. Tunaomba Mheshimiwa Rais waweze kufikiriwa. Nadhani hakuna changamoto kubwa. Moja ni ujazilizi wa umeme. Nadhani pembezoni mwa mji wa Songea, vijiji viliko pembezoni, huu ni mradi wa serikali na ni mradi ambao tunakwenda nao hatua kwa hatua. Bila shaka tutafika Songea na tutahakikisha wananchi wote wanapata umeme. Kwenye fidia, kwanza ni washukuru wananchi kwa kupisha miradi iendelee wakisubiri fidia zao. Na washukuru sana. Nataka niwahakikishie kwamba kila anayepaswa kulipa fidia au kulipwa fidia atapata fidia yake. Hakuna mradi utakaopita serikali ikachukua ardhi bila kulipa fidia ya mtu. Tunaweza tukachelewa kulipa kwa sababu fedha zinakwenda kwenye mradi kwanza, lakini tutalipa fidia zote. Ombi langu kwenu ndugu zangu, tufanye kazi, tuzalishe, tulime mazao mengi, tuuze kwa wingi, tufanye kazi, tuuze nje, tupate fedha nyingi ili tuweze kufanya mambo yetu ya ndani. Kwa sababu miradi mingi tunaojenga ni fedha za kukopa nje. Kwa hiyo tunashindwa na mapato ya ndani kulipa kwa haraka fidia. Lakini jinsi tunavyokusanya ndivyo tunavyolipa fidia. Kwa hiyo tukizalisha kwa wingi, tukifanya kazi kwa wingi, fedha ikipatikana kwa wingi, fidia hizi zitalipwa kwa mara moja. Lakini niwahakikishie kila mwenye haki yake atakwenda kupata haki yake. Nimalizie kwa kuwapongeza sana wenye hii kauli mbiu ya maji mwa ni nani? Ni Clouds FM. Niwapongeze sana. Ni kauli mbiu nzuri na ningependa itumike kote. Kwa sababu ni kweli Tanzania yote ni maji mwa. Na kwa yale maeneo ambayo hatujafika tunahakikisha maji yatakuwa mwa. Ameniambia waziri hapa, tukimaliza miradi iliyoko kwa Tanzania nzima kwa mijini tutakaribia 100%, lakini kwa vijijini tutapita 95%, utakuwa kwenye 97 au 96. Kwa hiyo tunapaswa kusema kwamba Tanzania yote maji ni nini? Mwa.